Mtazamaji, hatimaye mbunge Peter Salasya kama vile unaona hapo kwa skrini ameishia mjengo wake ambao tayari umeweza kukamilika huko nyumbani kwao. Kama vile unaona hapo kwa screen ni mjengo ambao ukiangalia kweli umeweza kusimama kweli kweli, ikizingatiwa kwamba ni mbunge wa tamu ya kwanza tu anaonekana amejikaza kweli kweli kuweza kufanikisha kufanya mjengo ambao ni mjengo mzuri tena zaidi. Lakini Wakenya wamezungumzia kupitia mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba amefanya jambo la busara kuweza kufanikisha mjengo wake, lakini pia wengine wakimhusisha na kusema kwamba amepata kazi tu juzi, ametoa wapi pesa nyingi kuweza kufanya huo mjengo. Lakini ndio hivyo, ni mjengo wake ambao ameweza kushia kupitia mtandao yake ya kijamii. Na lakini pia unafahamu kwamba Peter Salasya alifanikisha kumjengea nyumba Nuru Okanga ambaye pia ni mkazi wa huko kwao, na akaweza kumjengea nyumba ambayo pia ni iko sawa tena zaidi. Kwa hivyo tunampongeza Salasya.